Bagi aku apa dah aku. Mwenge, yo mwenge. Mungonile. Ah, nikumbwani tayari one. Eh, ah, ah, rolikono, kiendelile kisweke, papu mkete nyumba ndali. Ah, we, we, ufanikese na, na, na pamonjeru hapo, kono kuendelile kono. Eke kisu. Eh. Ah, ndemwigale uno, one, ah, one dentaramu pamwani hapo. Magenge haina. Ah, banyivire one pamwani, banyivire pamwani, one, osalie mfiji. Hapo. Eh, ngupako, ngupako ya jako. Eh. Ode pambwani kwa kake kunyivela. Na uli basi. Ngupako, ngupako ya jako. Ngujona na nende kisi. Eh? Eh, ase dereva. Ah, diyo konda jwa pekali kutu ngumuyivelo nela. One. Ah, wei. Najwa kinyakiusa we. One pachunye, one pala pachunye na intaramu, one. Si, kila ngu kari yako, ngujata ya ni mbwani ya jangu josa. Ah, hebu tuache kwanza hapo kuna mmoja na shuka wea. Ah, ya. Sasa lugha ingine ya kuongea ba. Ah, sawa, sawa. Waponie wasa pakaja hapo. Ah, hebu mwache huyo mmoja. Ah, ndaga fijo. Baba, hiyo ndaga kitu nipe nauli. Oya, nauli basi. Nakupa. Sasa kumbe Kiswahili unajua kabisa kuja nipe sijui na upako kitu gani. Watu wengine bana wanakuja mjini wanaingia na mabegi wanaingia na maruga yao ya ajabu hata mtu uelewa na kia nini. Inawezekana hata nakutukana uko naye tu hapo unaitisha nauli.